kusambalizwa chini chini kwenda kubusu nyavu za mlinda lango Saidu Hamisu na kuacha Union Sportive Gendarmerie National kasi na cha kufanya. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba wakiwa katika uongozi. Nyuzi 180 Sadio Kanute anageuka akiuchukua mpira ambao aliutengenezea mguso mzuri. Sifu zaidi namna ambavyo alikuwa na uchaguzi bora zaidi Bernard Morrison akimchagua Sadio Kanute. Jambo bora zaidi kwake likawa ni kusukuma mpira ulioelekea katika nyavu. Simba wanatangulia, wekundu wa Msimbazi wako mbele, na sasa mabadiliko yanafanyika. Kibu Dennis anakuja kuingia kuchukua nafasi ya Pape Osman Sako. CM7 kijipande cha mtu anaandika bao. Njia ya siku zote haihitaji alama, njia ya mazoea hata ikiwa usiku utaenda pasi kuhitaji mwanga wa ziada. Kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi inakuwa ni kazi rahisi, unatemeza tu. Mara baada ya kupotea njia sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inakuwa ni kazi rahisi kwa Simba. Wanateleza wakiandika bao la pili, kona fupi aliyoanzisha Bernard Morrison kuingia ndani ya box. Pasi kwa Chris Mugalu ilihitaji mguso mmoja tu kupeleka maumivu kwa upande wa USGA na kitia chumvi katika kidonda kibichi. Mfiwa huanza kulia kwanza pindi anapopata msiba, lakini pia wa mbali pia hufuatia, kilio kikiwa kimeanza kwa USGN na majirani zao wote ikiwemo wenyeji wao ambao pengine wanaweza kuwa wamewapokea Tanzania, nao wanaweza wakawa wanafuatia kipigo cha mabao mawili mpaka hivi sasa Simba wakiwa katika uongozi. Sifu zaidi kile ambacho amekifanya Bernard Morrison, kazi nzuri, ni kimbio ya hatari, lakini namna ambavyo amepiga pasi yake kwa usahihi. Sifu zaidi pia jinsi ambavyo Chris Kope Mushimba Mugalu ametumia zaidi ile nafasi ya sita kiboksi kile, akikitumia bora zaidi na kusukuma mpira ukaenda katika nyavu. Kazi nzuri Simba wameifanya, mabao mawili katika tofauti ya sekunde kadhaa tu wakiwa wamefunga. Pengine pressure zaidi sasa iko kwa USGN ambao wanaonekana kutokuridhishwa zaidi na mambo jinsi ambavyo yanaendelea. Hakuna wakati mzuri hasa msimu huu namna ambavyo umeanza Chris Kope Mushimba Mugalu. Hiyo ni kutokana na majeraha mbalimbali ambayo amekuwa akikutana nayo. Leo ameaminiwa, wengi wakiwa wana doubt kwa nini ameendelea kuaminiwa, lakini hapa anaonyesha ubora wake na kile ambacho ameendelea kuaminiwa na mwalimu Pablo Franco Maltini. Mashabiki hao wakiwa wamenyanyuka, wanaamini kuwa mabao mawili ni nafasi kwao sasa kusogea katika hatua ya robo finali.